Tumekuwa na mmea huu hapo awali lakini haukuwa unaguza watu wengi, Wakenya wengi hawakuwa wanaufahamu. Sio mimi wa kwanza kuleta mmea huu Kenya ama kwenye maduka, bali mimi ndio wa kwanza kufanya utafiti Kenya hii, utafiti wa kisayansi, sayansi ya ndani kabisa hadi shahada ya juu kuhusu mmea huu. Kwa hivyo tuko na thibitisho za kisayansi kuonyesha mmea huu wa kwamba tukitengeneza vinywaji ni vinywaji ambavyo vinasaidia kwenye mwili. Kwa hivyo mimi ni mtafiti wa kwanza kufanya mmea huu katika Kenya. Mmea huu sio mgeni sana Afrika kwa sababu nchi zingine kama vile Senegal, Mali, Sudan, hata majirani wetu Tanzania na Uganda, kuna sehemu ambazo wanaweza wamekuwa wakiuguza mmea huu. Sana sana ni kule Senegal. Kenya hatukuwa tumeufahamu sana. Lakini kwa sababu ya utafiti ambao nimeufanya kwa miaka zile mitano, tumeweza kupata Wakenya wakitokeza na wakianza kufanya ukulima wa mmea huu. Ukienda kule upande wa Mwea, upande wa Sagana, kuna wakulima wengi ambao wanahusika na upanzi wa mmea huu.